wana michezo wetu kwenye wilaya yetu ya Mtama. Tumeanza leo na maeneo ya karibu na halmashauri kutoa vifaa hivi vya michezo pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya mashule yetu. Nataka tu niwahakikishie na niwaombe wananchi wa Mtama, mimi wengi ambao mnaniita Messi, mimi ni mdau mkubwa sana wa michezo. Siangalii kitu kingine zaidi ya michezo, na nataka nifanye shughuli inayoleta furaha, inayoleta faraja kwa ajili ya wanamtama, sababu tunapenda kufanya burudani kama hizi. Lakini leo niwathibitisheni tena kwamba baada ya kumaliza netball hii, nimemwomba afisa utamaduni na nimemwambia afisa michezo